Greetings. Good Friday to all of us in the name of Jesus Christ. This wonderful afternoon, nawaletea neno la Bwana katika jina la Yesu. Ni adhuhuri njema ambayo Yesu amesurubiwa kulingana na historia ya maandiko masaa kama haya. Ndio Yesu yuko msalabani kutoka saa sita hadi saa tisa. Aliposurubiwa hali ikawa ni ngumu, kukawa na giza totoro. Nashukuru Mungu kwa kunipa kibali ya kukuletea ujumbe wa Bwana katika jina la Yesu. Naitwa Reverend James Chemweno, nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Na kukaribisha ili tuweze kuwa na ibada pamoja, ukiwa pale nyumbani, ukiwa mahali popote ulipo, kwa jina la Kristo Yesu. Ni wakati mgumu, ni wakati ambapo mambo yamekuwa mazito, lakini uaminifu wa Mungu bado unadhihirika. Tuamini na tuombe katika jina la Yesu. Baba Mungu mwenye uwezo, twakutukuza, twakupa sifa, twakupa shukurani zote, heshima, utukufu, enzi na mamlaka ni yako. Tunaposherehekea kufa na kufufuka kwa Kristo Yesu, twatangaza ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Utukufu wako Bwana, baraka zako, kibali chako, wema wako na fadhili zako zi pamoja nasi. Roho Mtakatifu wa Mungu, twajiachilia kwako, ukatunenee, kaweze kujidhihirisha katika maisha yetu. Na ni katika jina la Kristo Mwokozi Bwana Yesu tumeomba, na kila mmoja wetu aseme amen. Neno la Mungu mchana wa leo kutoka katika maandiko matakatifu, kitabu cha Mathayo 27. Ningependa tuweze kusoma kwa pamoja Matthew chapter number 17 kuanzia 27, not 17, Mathayo 27 kuanzia mstari wa 15. Matthew chapter 27 from verses number 15. Biblia inasema ya kwamba, now at the feast, the governor was accustomed to releasing to the multitude one prisoner whom they wished. And at that time, they had a notorious prisoner called Barabbas. Therefore, when they had gathered together, Pilate said to them, whom do you want me to release to you, Barabbas or Jesus, who is called Christ? For he knew that they had handed him over because of envy. Mstari wa 19. While he was sitting on the judgment seat, his wife sent him to him, saying, have nothing to do with that just man, for I have suffered many things today in a dream because of him. But the chief priests and the elders persuaded the multitudes that they should ask for Barabbas and destroy Jesus. The governor answered and said to them, which of the two do you want me to release to you? They said, Barabbas. Pilate said to them, what then shall I do with Jesus, who is called Christ? They all said to him, let him be crucified. Then the governor said, what evil has he done? But they cried out all the more, saying, let him be crucified. When Pilate saw that he had not prevailed at all, but rather that the tumult was rising, he took water and washed his hands before the multitude, saying, I am innocent of the blood of this just person. You see to it. And all the people answered and said, his blood be on us and on our children. Mstari wa 26. Then he released Barabbas
to them. And when he had scourged Jesus, he delivered him to be crucified. Praise the name of Jesus. Mchana wa leo, tunaposherekea, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu. Ningependa mtu wa Mungu mahali popote ulipo, ujue ya kwamba laiti ya kwamba kanisa zimefungwa, lakini bado dhabihu ambayo Yesu alitoa inafanya kazi. Dhabihu ambayo Yesu alitoa inafanya kazi. The sacrifice that Jesus offered is still functioning, is still able, bado inaweza, bado damu ya Kristo Yesu ina uwezo. Dhabihu hiyo bado ina nguvu. Haijalishi tuwe nyumbani, haijalishi tuwe kanisani, haijalishi mahali popote ulipo. My sisters and brothers, that blood is still powerful. That blood is still functioning. That blood is still speaking. Bado inanena. Inanena kwa maisha yangu, inanena kwa maisha yako, inanena kwetu sisi sote. Mbaji akasema, damu ya tiririka, damu ya tiririka, damu ya Kalivari, hata sasa ya tiririka. Wapendwa, ningependa niwaambie kwamba hata sasa bado hiyo damu ya Kristo Yesu ni takatifu, bado ina nguvu na bado inatiririka. Nina ujumbe wa Bwana kwetu sote mchana wa leo, wakati huu wa Pasaka, kuhusu the significance of the blood of Jesus Christ. Dhamana ya damu ya Yesu Kristo. Damu humwagwa, lakini damu ya Yesu ina dhamana sana sana kuliko damu zingine zote. Dhamana ya damu hii ya Kristo Yesu ni gani? Maandiko inasema ya kwamba kukawa wakati kama wa leo, wakamchukua Yesu wakampeleka kwa Pilato wakiwa na mashtaka, wakamshtaki wakisema ya kwamba asulubiwe. Kukawa kuna sehemu inaitwa amnesty, kukawa kuna peanwa amnesty ya mtu mmoja kuachiliwa kwa mfungwa mmoja, maana ilikuwa ni wakati wa sherehe. Kama vile tunaona sisi rais wetu wakati wa sherehe anawaachilia, anasema wafungwa fulani na fulani waachiliwe, wa miaka fulani wamefanya makosa hii, wamesukuma kifungo kinatoshana hivi waachiliwe. Ikafika wakati kukawa ni lazima kuachiliwa mfungwa mmoja. Jela yao ikawa iko na wafungwa wawili siku hiyo. Mmoja ni mwizi hatari, alikuwa anaitwa Baraba. Mwingine ni Kristo Yesu. Biblia inasema ya kwamba Pilato akawaambia, mimi kwa mtu huyu sioni makosa yoyote. I'm not seeing any wrong with this man. Lakini watu wakasisitiza, maana aliwauliza, what do I do with this man, this Jesus, mungependa niwaachilie nani? Wao walisema Baraba. Akauliza, basi na huyu Yesu mungependa nifanye nini naye? The Bible says wakasema kwa sauti kuu, asulubiwe. Pilato alipoona hivyo, maandiko nasema akachukua maji akanawa mikono yake. Aliponawa mikono yake, ikawa basi yeye sasa ametoa maisha. Akasema na damu ya huyu mtu, maandiko nasema he called him a just man, the blood of this just person. Huyu ambaye Pilato alitafuta makosa hakuona, akasema the blood of this just man haitakuwa juu yangu. And as a significance, as a sign ya kwamba damu yake isiwe juu yangu, Biblia inasema akachukua karai ya maji akanawa mikono yake, nayo watu wakapaza sauti wakasema, na damu yake iwe juu yao na watoto wao. Waisraeli wakashout wakasema, let the blood of this just man be upon them. They said let it be upon them and upon their children. And then Pilate akaendelea akawauliza, therefore, what do you want me to do with this man? Wakasema,
He must be crucified. Let him be crucified. Na asulubiwe. Pilato akamwachilia Baraba. Sijui kama ingekuwa wewe leo ungeulizwa, ungesema nani awachiliwe. If we were in that forum, whom could we have said awachiliwe? May God help us. Yesu alikuja kuokoa. He came to save them, but they said asulubiwe. Maandiko nasema basi Pilato akachukua Yesu akampeana akapigwa mijeledi. Mijeledi iliyokuwa mikali sana. Akatandikwa na baada ya hapo he delivered him akampeana aende Yesu asulubiwe. Yesu akasulubiwa, Yesu akateswa, Yesu akaumia sana. Kwa sababu yetu sisi, kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya makosa yetu. Siku moja kulikuwa na mji uliokuwa kama umetengwa mahali watu wakiwa wanaishi peke yao. Ikawa ya kwamba mji ule ukapatikana na ugonjwa kama ugonjwa tulio nao sasa wa corona. Na ugonjwa huo ukawa haubakishi wa mama, wazee, vijana, wasomi, wenye pesa, wasio na pesa. Ugonjwa ule ukaenea, ukawa umefanana corona kabisa. Haubagui, hauchagui, na unaua. Basi wasomi wa ule mji wakasema, wacha tufanye bidii. Kwambia, I'm speaking about the significance of the blood of Jesus. Dhamana ya damu ya Kristo Yesu. Mji ule ukawa na shida. Kama vile corona ilivyoleta shida, haibagui wenye pesa, haibagui wanene, haibagui warembo. Wakati wale wenye sura mbaya wakijificha, warembo pia maslehe kwili wanajificha. Wakati ambapo wenye misuli wakijificha, hata wale maskwembe hakuna wanajificha. Ikawa ni ugonjwa iliyokuwa imetishia maisha ya watu. Wasomi wakijificha, hata wale hawakwenda shule wanajificha. Haichagui mama mboga, haichagui profesa. Ugonjwa ukaenea, ukawa ni hatari. Basi mji ule wasomi wakaja pamoja, watafiti wakaanza kuchagua, wakaanza kufanya research. Dawa itapatikanaje? Wakafanya research, wakafanya research. The whole town was waiting for an answer. Basi ikafika wakati mmoja wakafaulu, wakapata suluhisho, wakapata vaccine. I pray God suluhisho ipatikane ya corona kwa jina la Yesu. Mji ule ulipopatikana ile vaccine, watu wakafurahi sana ya kwamba wasomi wamepata dawa. Therefore that means people are not going to die, but people are going to live. It was a time of celebration. Lakini madaktari wale waliokuwa wamefanya utafiti wakasema suluhisho ya ugonjwa huu, chembechembe zake ama dawa inapatikana, ni kutoka kwa chembechembe za damu. Kama vile tunajua kuna blood group A, B, kuna O, positive, negative. Ikapatikana kuna aina ya chembechembe ambayo iko ndani ya damu ya watu inayoweza kutumiwa kutengeneza ile vaccine. And everybody was very happy. They were celebrating. We have an answer. Kwa hivyo, shughuli ikaanza. Mji ule wakasema, kila mtu, wazee watangulie, wakuje wapange msururu, wapange laini, kupatikane dawa. Waangalie nani yako na ile type of blood that can save this city. People lined up, the men came. All the men, ikapatikana hakuna. The women came, ikapatikana no woman. They said, "Aye, let's bring the young people." They brought all the ladies and all the young men. Wakapangishwa misururu, wakachunguzwa. Damu yako ni aina gani? Haina chembe chembe. Wewe enda we. And then it was so unfortunate. Hata vijana haikupatikana. Remember, everybody was suffering. So everybody was willing to help in getting the answer. Kama sasa, ugonjwa tulio nao, ikisikika ya kwamba suluhisho iko mahali fulani, kila mtu atakimbia. Ikisikika imepatikana China, everybody will run there. Ikisikika imepatikana Afrika, kuna miti shamba inatibu corona, everybody will run there. Kwa ile mji wakatafuta
dawa haikupatikana. Then they said, tumebakisha watoto. Let's look, let's test the children. Wazazi wakaambiwa, bring your children. Wamama wakabeba, wakakuja, wakapanga misururu. They checked the children, wakapanga. Wakiendelea kuangalia ni nani. Fortunate enough, hallelujah. Kukapatikana kakijana kamoja. Ambako kalikuwa na chembe, ambayo ilikuwa na uwezo wa kuokoa mji mzima. People celebrated. Habari ikaenea ya kwamba the solution has now been found. There is a young man ambaye yeye damu yake inaweza ikasuluhisha mambo. Everybody was very happy. Madaktari wakasema now, because everyone else imeshindikana, but for this young boy suluhisho imepatikana, wakasema bring in the parents wa mtoto huyu. Wazazi wakaingia na tabasamu kubwa sana, wamefurahi suluhisho imepatikana. Na ni mtoto wetu amepatikana, anaweza kusaidia watu. Watu wengine wote wakafukuzwa nje. Watafiti wale wakuu wenye kusimamia wakabaki na wazazi wale wawili, mama na baba wa kijana. Wakawauliza, je, munasikiaje sasa kijana wenu amepata kibali, yeye ndiye amebeba suluhisho ya mji mzima? Wakafurahi sana, wakasema hata sisi tunasikia vizuri. Kijana wetu ndiye anayetumika kuleta suluhisho. Watu hawatakufa, hata sisi hatutakufa, tutaishi, watu wataishi. Daktari wakanyamaza. Wakawaambia, mko na watoto wangapi? Wakawauliza. Wazazi wakasema, huyu ni wetu wa kipekee. Hatuna mwingine. Habari sasa ni kwamba kama hamuna mwingine itakuwa vipi? Kwa sababu huyu ndio peke yake. This is the only child who can save the entire city. But this child, if he has to be the only way out, we have to drain all the blood from his body. Hey, the parents were surprised. Because it meant that the son had to die. The parents were given time. Husband and wife, go aside, talk to each other. Are you willing to sacrifice your son for the entire city to survive? Or are you willing to still hold him? You continue holding to your son, but we all die. You give him, we are saved. Even you, you will be saved. The father talked to the wife. The wife said, no, we cannot give our son. I carried him for 9 months. It is painful. I felt a lot of pain when I was giving birth to this young man. It is our only boy. The father thought a little bit and said, please, my dear, let's give this son so that the entire city will be saved. We will still get another one. Fortunate enough, they came to a conclusion. It is better to live. The same way the coronavirus has threatened the world, people are looking for solutions. People are looking for answers. I want to tell us today, there is a deadly disease more than coronavirus called sin. The Bible says in the book of Romans, for all have sinned and fallen short of the glory of God. And the wages of sin is death. Kama vile corona haichagui wasomi, haichagui wenye pesa, haichagui maskini, haichagui watoto, haichagui wenye miaka mingi. It is threatening all. The same way sin is a threat to all. Ilitafutwa suluhisho ya dhambi in the Old Testament. The Bible says walikuwa wanatoa dhabihu mara moja kwa mwaka. We are celebrating the Passover. When there was a lamb that was offered, ikawekwa kwa milango ya nyumba ya Waisraeli, so that the angel of death will pass by. Pasaka, it is when the angel anapita, so that people may live. People are desiring to live. I want to tell us, Jesus has the solution. He is the Lamb of God that taketh away the sins of men. Yeye ndiye suluhisho.
He carries the answer to the entire world. Wale wazazi walikuwa na the only son and they offered him. I have come to tell us, Jehovah our Father offered his only begotten son, Jesus Christ. John chapter 3 and verse 16. Because God so much loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life. I've come to tell us today that God offered his only son where there was no solution. Priests was a mani walijaribu. They offered the best lamb, that which had no blemish, but there was no forgiveness of sin. It was just a covering of sins. Jesus is our only answer. Praise the name of the Lord. I want to talk to us about the significance of the blood of Jesus Christ. Ina umuhimu gani? Kama wa Israeli wangelijua, if the Israelites could have known, they could not have said Barabbas, they would have said Jesus. But Jesus came even to save Barabbas. Barabbas that are out there, Jesus came to save you. Hallelujah. This Easter is a celebrating time ambapo Yesu alikuja kutuokoa. His blood is still powerful. His blood is still speaking. His blood is still able to save and deliver from every manner of sin. The book of Isaiah chapter number 1 and verses number 18, the Bible says, come and let us reason together. Even though your sins are as red as scarlet, I will make you as white as snow. Yes, we are aware, Jesus is able to make us as white as snow. He is able to cleanse from us from all unrighteousness. He is the only answer to the world. He is the only answer. His blood is better. The Bible says the blood of Jesus speaks better things than the blood of Abel. Damu yake inanena mambo mazuri kuliko damu ya Abel. Praise the name of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus is more than the blood ambayo priests walikuwa wana offer every year, every year, every year. The blood of Jesus. The blood that sets free. The blood that delivers. The blood that sanctifies. The blood of Jesus is very important in our everyday life. If there was no the shedding of blood of Jesus, hatungekuwa tunafurahia Ukristo huu, haungekuwa na dhamana, haungekuwa na maana. Tungekuwa bado tunatoa kondoo, tunachinja kila mwaka, kila mwaka. Lakini nimekuja nikwambia kwamba the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus has power. It is important to you and to me and to all of us. Haichagui kabila. Hallelujah. The blood of Jesus does not only save the white, does not only save the Chinese, does not only save the Africans. It is applicable to all. It sanctifies all. We all receive forgiveness despite of the rich, the poor. All of us, we receive forgiveness. We receive victory by the blood of Jesus. The significance of the blood of Jesus, significance number one. The importance of the blood. The book of Ephesians chapter number 1 verse 7. The Bible says, in whom, that is in Jesus Christ, Waefeso moja saba, we have redemption through his blood, the forgiveness of sins according to the riches of his grace. In whom we have redemption, in whom we have salvation. The blood of Jesus number 1. Is there to save us. Hallelujah. Damu hiyo inayotiririka ya Yesu inaokoa. Today, no other blood can save. There is no woman, no man under the sun in history, past, in the present, and in the future ambaye damu yake inaweza ikaokoa. It is only the blood of Jesus Christ. It is through the blood that we receive redemption.
We have been redeemed. Kama vile una redeem bonga point. We have been bought back. The blood of Jesus buys back. We were sold to sin. Tuliuzwa katika dhambi. Tuliishi katika dhambi. Tuliishi katika mateso. Tuliishi katika kuumia. But the blood of Jesus is able. It is powerful. It has bought us back. Hallelujah. Inatununua. Inaturejesha. Inaturudisha kwa baba. It is the blood of Jesus. It is not going to church. Wanaweza wakafunga kanisa, lakini hawawezi wakafunga damu ya Yesu. Bado inafanya kazi. It is still able to redeem us back. I tell us today, church, the blood of Jesus is important to you. You that is watching me and listening to me out there, I want you to know that the blood of Jesus has power to redeem you, no matter which kind of trouble you are going through. You may have your sins as red as scarlet, but I have a good news for you, that the blood of Jesus Christ, the Son of the living God, is able to deliver you today. If you believe, He's able to deliver you. Hallelujah. We receive redemption through the blood, not by the blood of our people, not by the blood of any other, not the blood of goats and sheep and bulls, but the blood of Jesus Christ, the Lamb of God that taketh away the sins, that brings redemption. We have been bought back. I now claim in the name of Jesus, every woman and man out there that has been bound by the devil, we tell you, sudden by the name of Jesus, by the blood of Jesus, these men and women have been bought back. Your husband can be redeemed by this blood. Your son can be redeemed by this blood. Your business can be bought back by this blood. Haijalishi ni uchawi ama nguvu za giza za aina gani that have taken power over what belongs to you. The blood of Jesus is there to redeem back. Hallelujah. Number two, the blood of Jesus, according to the book of Hebrews, chapter number 9 and verses 22. Waibrania 9:22. The Bible says that and almost all things by the law purged with blood. Kulingana na sheria, vitu vyote vinasafishwa na kutakaswa kwa damu ya Yesu. But A says almost all things according to the law are purged. Purged means they are washed. Number two, the other significance of the blood of Jesus is that the blood of Jesus washes clean. Imetuosha. We are washed by the blood. Cleansed by the blood. Tumeoshwa safi kabisa. Ukiwa na nguo chafu, when you have a dirty cloth, unaichukua, unaipeleka hata kama ina madoadoa sugu, unaiweka ndani ya maji, unasafisha. Baada ya kusafisha, ukianika, inatoka ikiwa safi. Mtu wa Mungu, ningependa nikuambie, haijalishi maisha yako imekuwa chafu kiwango gani. You may have been like that Samaritan woman. Your life may have been dirty, taking other people's husbands, destroying other people's lives. But I have good news for you. The blood of Jesus cleanseth. The blood of Jesus inasafisha kabisa. Inasafisha, it maketh clean. Hallelujah. The blood of Jesus inasafisha kabisa. Ina uwezo wa kusafisha drug addicts. Inaweza kusafisha wezi. Inaweza kusafisha watu kama Barabbas waliokuwa wanatesa mji mzima. Inasafisha watu waliofungwa kwa mateso. Maisha iliyokuwa na sifa mbaya kama ya mwanamke Msamaria ilisafishwa ikawa safi. Hallelujah. Ikasafishwa ikawa safi. Na kuletea habari njema ya kwamba damu ya Kristo Yesu, the blood of Jesus, can wash you clean. Can wash you clean. Hey, we have been cleansed. We have been washed by the blood. Washed by the blood. The blood of Jesus Christ washed clean from all sins. Isaiah 1:18. Hata kama dhambi zako, maisha yako imejaa dosari nyekundu kama damu ama kama tai ya pasta,
nyekundu kabisa, inaoshwa, inakuwa nyeupe, nyeupe, safi kabisa. That is the other significance of the blood. Ya kwamba damu ya Kristo Yesu inasafisha, inafanya unakuwa mweupe na safi kabisa. You become so much clean out there. You may have your life that has been dirtified by drugs, dirtified by the lusts of the flesh, dirtified by other evil. Maisha ya mtu aliyeitwa Lazaro ilikuwa chafu. But imagine, akaoshwa, akapona. Lazaro akapona, wakakutana na Yesu, maisha yao yakawa mazuri. Mtu akaitwa Zakayo. Alikuwa mtoza ushuru, maisha yake imechafuka. Watu wa mji hawamtaki, watu wa mji hawampendi. Zakayo akawa mtu ambaye ni mtu mchafu. Lakini damu ya Yesu ilimuosha, akawa safi kabisa. Hata na wewe damu ya Yesu inaweza kukuosha. Bado hiyo damu ni mbichi hata sasa. Inasafisha, inaosha, unakuwa mweupe, pe, pe, pe. You are no longer, there is therefore, Bible inasema, no condemnation for those who are in Christ Jesus. Hakuna hukumu tena, maana umeoshwa, umekuwa safi. Kama ulikuwa unaitwa kahaba, jina inabadilika. Ulikuwa unaitwa mwizi, jina inabadilika. Ulikuwa unaitwa mnyang'anyi, mtu muovu, mwenye chuki, mwenye masengenyo, mwenye hasira, unaoshwa, unakuwa mtu safi, na safi, na safi kabisa. Umuhimu mwingine wa damu ya Kristo Yesu katika kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 20, Colossians chapter 1 and verses 20, the Bible says, and having made peace, that is Jesus Christ, I can make peace, having made peace through the blood of his cross, by him to reconcile all things unto himself, by him, I say, whether they be things in earth or things in heaven. Ati hiyo damu ya Kristo Yesu ime to reconcile. Kureconcile ni kuleta pamoja. Damu ya Kristo Yesu imeleta pamoja. Remember in the Garden of Eden, tulitanganishwa na Mungu. Mwanadamu akawa hana uhusiano mzuri na Mungu, hana ukaribu na Mungu. Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya shamba la Gethsemane. The Garden of Gethsemane brought us back. It brought our peace back. Hallelujah. The Bible says, Colossians 1:20, that through the blood of Jesus Christ, Christ through his blood, the blood which Ali shed on the cross, it has reconciled us back to himself. It has reconciled us back to God. The blood of Jesus Christ is able to reconcile us back to God. Unaweza kuwa ulifanya dhambi, maisha yako ni machafu. You did a lot of things which were evil, things that are not making people even becoming friends with you, people coming closer to you. But I have good news. The blood of Jesus is able to restore and bring us back to God. Watu wengi wakamuona Yesu akitembea, akiwa anatembea na wenye dhambi, wanyang'anyi, wevi, wakasema anatembea na wezi, anatembea na wanyang'anyi. Ukweli ni kwamba alikuwa anatembea na wao kwa sababu alitaka kuwarejesha pamoja ili wamrudie Mungu. He came to reconcile them back to God. I have a message and good news to us, ya kwamba the blood of Jesus Christ, according to Colossians 1 and verses 20, reconciles us back to God. Haijalishi dhambi zako na maisha yako, you can be reconciled back to God through the blood of Jesus Christ. Number 4, according to Hebrews 9:22b, Waibrania 9 mstari wa 22 b inasema ya kwamba, and without the shedding of blood is no remission of sins. Pasipo umwagikaji wa dhambi, wa damu, pasipo umwagikaji wa damu, hakuna msamaha wa dhambi. Without the shedding of blood, there is no forgiveness of sins.
In the Garden of Eden, man sinned against God. And the only thing tunaona iliyofanya Mungu akarejea kwa wanadamu, njia ambayo ilikuwa wanadamu wanajaribu kumrejelea Mungu, ni kwa umwagikaji wa damu. Wanamwaga damu ya kondoo kila mwaka, kondoo asiye na mawaa, ili watu wamrejelee Mungu. Maandiko nasema pasipo umwagikaji wa damu hakuna kumrejelea Mungu. Yesu akafa, akatoa damu yake. Damu ya Yesu ina dhamana. Ina dhamana kwa sababu hiyo damu peke yake ndio mwagika ili itupatie msamaha wa dhambi. Haijalishi dhambi zako ni nyekundu kama damu, Yesu Kristo akikusamea unafanyika kuwa mweupe kama theluji. Katika kitabu cha Waibrania 10:17, mlango wa 10 mstari wa 17, maandiko inasema ya kwamba tazama na dhambi zao sitazikumbuka tena. Nitawasamehe. God told the Israelites, I will forgive you and your sins, I will remember them no more. Hallelujah. What a joy that God remembers our sins no more. Kile kinafanya asikumbuke dhambi zetu tena ni damu takatifu ya Kristo Yesu. Hiyo damu ambayo tunasherehekea Good Friday today, that Jesus died on the cross, alikufa ili tusamehewe. My sister, you can be forgiven. My brother, you can be forgiven. It doesn't matter the nature of sin uliofanya. Hata kama dhambi yako imekufanya watu wakakuchukia, watu wakakutenga, watu wakakuweka mbali, watu wakakudharau, I have good news for us, ya kwamba neno la Mungu linasema kwa umwagikaji wa damu ya Kristo Yesu tumepata msamaha. Unaweza ukapata msamaha wa dhambi zako siku ya leo, na yeye akikusamehe anakusafisha na unakuwa mweupe kabisa kama theluji. The other significance, number 5 of the blood of Jesus, is found in the book of Isaiah chapter 53 and verses 5. Kitabu cha Isaia 53 na mstari wa 5. Isaiah chapter number 53 and verses 5. The Bible says, but he was wounded. Christ was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and by his stripes we are healed. Hallelujah. I bless God for the blood of Jesus, ya kwamba kwa sababu ya damu hiyo tunapona. I am here to tell everyone, the entire world, I am here to tell Kenyans, my brothers and sisters, by the blood of Jesus Christ, corona is defeated. Hallelujah. By the blood of Jesus, corona is defeated. We overcome corona by the blood of the Lamb, Jesus Christ. The Bible says by his stripes we are healed. Alipopigwa mjeledi, malaria ikapona. Akapigwa mjeledi, I believe katika hiyo mjeledi aliyopigwa, corona iko ndani. We believe God for the healing against corona in the name of Jesus. No matter which type of sickness and disease you are going through right now, you are suffering, I release healing upon you in the name of Jesus Christ of Nazareth. For it is written, by the stripes of Jesus Christ you are healed. Receive your healing in Jesus' mighty name. Healing is your portion. The blood of Jesus. Hallelujah. Inaponya. Viwete walitembea, viziwi walisikia, vipofu waliona, wenye ukoma wakatakasika kwa sababu ya hiyo damu. Na hiyo damu ni mpya hata sasa inanena. It is speaking. The Bible says better things than the blood of Abel, the blood of Jesus. Hallelujah. By his stripes we are healed. The other significance of the blood of Jesus is found in the book of Romans chapter 5 and verses 9. Warumi 5:9. Chapter 5 and verses 9. The Bible says, much more than, zaidi ya hayo yote sasa, being now justified by his blood, we shall be saved from the wrath through him. Being therefore now justified. The other significance of the blood of Jesus is, through the blood of Jesus we are justified.
Justified means just as if we never sinned. Woo! Hallelujah. Haijalishi ulifanya dhambi aina gani. The Bible says by the blood of Jesus, we are made whole. We are cleansed. We become just as if we never sinned. When you unakumbuka dhambi zako, every time when you go to prayer, unaenda unaambia Mungu, mimi ni mwenye dhambi, unisamehe. Dhambi ulifanya miaka ya zamani. Mungu anasema katika Waibrania 10:17, and their sins I remember no more. Mungu hakumbuki when you unakumbuka. By the blood of Jesus Christ, Paulo anambia kanisa la Warumi in Romans chapter 5 verses 9 that by the through the blood of Jesus Christ we become just as if we never sinned. Hey, this is great news. This is good news. Praise the name of Jesus. Just as if we never sinned. Oh, we know you. You used to be a sinner. Let me tell us, when you get born again, the Bible says, behold, all things become new. The old is gone. I want to tell you that is born again. The old is gone. You become new. There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus, because we have been delivered. We have been set free from the law of sin and death. But now we live in the Spirit. We are just as if we never sinned. Justified. Just as if we never sinned. My sister and brother, haijalishi ulishi maisha ya dhambi kiwango gani. Just as if Paul was a murderer when he got born again. Just as if he never murdered. That is why you wonder, how does God pick people who even did evil and uses them? Because when they become born again, they become just as if they never did evil. Just as if they never did wrong. The blood of Jesus is important in your life. The blood of Jesus is important in our Christian life. Ni ya muhimu sana katika maisha yetu. Damu ya Yesu inafanya jambo la sita, nimesema ni kama tu hatukuwaifanya dhambi. Jambo la saba ambalo damu ya Yesu Kristo, we see the other importance of the blood of Jesus is found in the book of John, the gospel of John chapter number 6 verses 53 to 58, Yohana 6:53-58, maandiko inasema ya kwamba, then Jesus said unto them, verily, verily, I say unto you, except you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you. Hey, you have no life in you. If the blood of Jesus is not applicable in your life, Jesus said you have no life in you. There is no life in you. Whosoever eateth my flesh and drinketh my blood has eternal life. The other importance of the blood of Jesus is that we have eternal life by the blood of Jesus. Let me tell us, it is only by the blood of Jesus that we have eternal life. The hope of eternity is in the blood of Jesus Christ. The Bible says, whoever drinketh this blood, and I will raise him up at the last day, verse 55. For my flesh is meat indeed, and my blood is drink indeed. He that eateth my flesh and drinketh my blood dwelleth in me, and I in him. As the living Father has sent me, and I live by the Father, so he that eateth me, even he shall live by me. Verses 58. This is that bread which came down from heaven, not as your father did eat manna and are dead. He that eateth of this bread shall live forever. Praise the name of Jesus. The Bible says, he that eateth the blood, the body of Christ and the blood of the Lamb, the blood of Jesus. Yesu akasema atakaye kula mwili wangu na kunywa damu yangu has eternal life. The other significance of the blood of Jesus is that through the blood of Jesus we have. There is no other man under the sun. There is no other woman whose blood can save you, can give you eternal life. Hallelujah. There is no other blood. There is no man. There is no woman. There is no prophet. There is no pastor. There is no teacher. There is no one under the sun who has ever claimed, like what Jesus said, that my blood saves. Ukweli ni kwamba from the book of Genesis, we see that the sacrifice could only appease God. Ile sacrifice ambayo ingemtuliza Mungu peke yake in relation to sin, ilikuwa ni ya damu. It is only by blood.
God, when it comes to sin, anaelewa lugha ya damu. Damu ndio inasafisha. Ni damu ya Yesu. The surety of eternal life. Do you have a relationship with the blood of Jesus, my dear friend? You that is watching and listening to me out there. Do you have a relationship with this Jesus? Does his blood speak in your life? Jay, what do you have for eternal life? What are you holding to? Unashikilia nini kwa sababu ya eternal life? Hold on to the blood of Jesus. It is by the blood of Jesus Christ that we have the surety of eternal life. Ni hiyo damu peke yake itatupatia access. Muhuri takayo kuwa inaangaliwa ndio uingie. Ni damu ya Yesu Kristo. Je, uko na hiyo alama? If you have that alama of the blood of Jesus, unaambiwa sasa wewe ingia. Peter, you have access to heaven. It is the code, it is the password. Jesus is our password. His blood is our way into eternal life. Sasa hizi unaenda supermarket unaambiwa, do you have mask? Do you have the mask? Do you have the mask? Without the mask, no buying and selling. Without the mask, you can't go to the supermarket. You cannot get in, you cannot get out of your town. This is the access, Sai. There are places where you are told you cannot come into this place until you have your mask. It is the way. Ambayo imetengenezwa ati uingie supermarket, uingie soko. You have to have the mask. I am here to tell us there is eternal life. Heaven penye tunaenda. The heaven which we are desiring and thinking and planning and believing for. The way into eternal life is through the blood of Jesus Christ. Hallelujah. It is by the blood we have access to eternal life. Number 8, the other importance of the blood of Jesus is in the book of Hebrews chapter number 10 and verses 10. In Hebrews chapter 10 and verse 10, the Bible says, by the which, that is the blood of Jesus Christ, we are all sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once and for all. Ni kwa sababu ya Yesu, we are sanctified through the offering of his body. He offered himself once and for all. Kondoo ilikuwa inatolewa mara moja, inarudishwa tena every year, year in, year out. They would offer the lamb, they would offer the sacrifice year in, year out. Hebrews chapter 10 verses 10, the Bible says, it is through the offering, the sacrifice, the death of Jesus on the cross that we have been sanctified. My sisters and brothers, the blood of Jesus is important because it is by the blood that we are sanctified. So as we are told, you have to wash your hand, you have to be quarantined, you have to be fumigated. Heaven, we are not going to go with this life, with this where we are. We have to be sanctified for you to get into heaven, for you to have access to heaven. It needs sanctification. And sanctification is only done by the blood of Jesus. Hebrews chapter 10 verses 10, the Bible says, it is through Jesus Christ once and for all we have been sanctified. Hallelujah. My sisters and brothers, we are sanctified by the blood of Jesus Christ, by his body, by offering himself on the cross. He went to the cross so that you and me, we may be sanctified. Haijalishi kama wewe ni nani, wewe ni mkuu, wewe ni mdogo, wewe ni mwembamba, ni mnene. Yote ni kwamba, we have been sanctified by Jesus Christ dying on the cross. Significance number 9. Of the blood of Jesus Christ. According to the book of Exodus chapter number 12 and verses 13. Kutoka 12 mstari wa 13 maandiko yanasema ya kwamba wakati wa Israeli walipokuwa Misri, kukafika wakati baada ya yalo mapigo, kukawa na pigo la mwisho ambalo lilikuwa ni ya kumuua mwana wa kwanza wa kila jamii, lakini wakapewa njia ya kuokolewa. Maandiko yanasema in Exodus 12:13 ya kwamba, and the blood, walioambiwa wachinje yule kondoo, wakaambiwa, and the blood shall be to you for a token upon the houses where you are. And when I see the blood, the angel of death akiona ile damu, the Bible says, akasema, I will pass over.
and the plague shall not be upon you to destroy you when I smite the Lord, the land of Egypt. As we celebrate Passover, Pasaka, ilitoka katika andiko hili la kutoka Exodus chapter number 12 even verses 13. Ilikuwa ni wakati wa kukombolewa kwa Israeli, kuwatoa katika mateso, kuwatoa Misri, kuwatoa kwa mikono ya Farao. By the blood of Jesus Christ that we have conquered death, that we overcome and we come out of bondage. The other name, the blood of Jesus, it protected them from the angel of death. It protected them from destruction. The blood of Jesus will protect you. This is the season. People come out of bondage by the blood of the Lamb. It is by the blood iliyokuwa applied at the doorpost of the children of Israel. Their houses walipo apply damu. Hiyo damu ndio ilifanya wakaishi. I am here to tell us today, we can live, you can live by the blood of the Lamb. Damu ya Yesu inaweza kufanya ukaishi. Damu ya Yesu inaweza kukupea uhai tena. Ndio inakomboa watu kutoka kwa mateso, kutoka kwa kufinyiliwa, kutoka kwa kuonewa, minyororo ya dhambi, minyororo ya mateso. Waisraeli walipatiwa divine protection. It is the blood that protected the Israelites. It kept them safe. I am here to tell you. Usidanganywe na wachawi, usidanganywe na waganga, uchinje mbuzi, chinja kuku. Hii damu enda mwaga hapa kwa mlango, enda mwaga kwa hii. Haiwezi ikakulinda, ni damu ya Yesu inatulinda. Damu ya Kristo Yesu, the sprinkling of the blood. May that blood which has been sprinkled, which is sprinkled by hyssop, in the spirit I sprinkle it upon you in the name of Jesus, that you be protected from witchcraft, that you be protected from sorcery, you be protected from every manner of demonic attack, from sickness and diseases. The blood of Jesus to protect you, the blood of Jesus to protect you in your going out. May you be protected by the blood of Jesus in your coming in. May you be protected by the blood of Jesus in your business. May you be protected by the blood of Jesus. It is the blood of Jesus that is going to protect your marriage. I pray that your marriage be protected by the blood of Jesus. It is by this blood that your relationship is taken care of. Rikato sanda iba zori antaya raba shanda. Let the blood of Jesus speak power, speak divine protection. Every evil, every demonic force released to fight you, in the name of Jesus, by the power in the blood, I come against them. Every sorcery, the charms that were released, every rizilio chimbiwa, be it in the air, be it in the waters, be it in the clothing, be it in the ground, be it in every part, we speak the blood of Jesus against them this afternoon, in the name of Jesus. Hallelujah. And finally, according to the book of Zechariah chapter number 9 and verses 11. Kutokana na kitabu cha Zechariah, mlango wa 9 mstari wa 11. Version of the Bible puts it very wonderful and very nice. Inasema, as for you also, because of and for the sake of the covenant of the Lord with his people, kwa ajili ya agano ya Mungu na watu wake, which was sealed, ambayo iliwekwa seal. With the sprinkled covenant blood. Ilikuwa inasiliwa na kumwagiwa kwa damu. The Bible says, I have released and sent forth your imprisoned people out. Out of the waterless pit. By the blood of Jesus Christ, the blood of the new covenant, people are set free. Hallelujah. That is the last significance I have for us today. That your damu in a set free.
When that blood sets you free, you become free indeed. Watu wanapelekwa kwa wachawi, dhabihu zinatolewa, but those dhabihu don't set free. The only freedom we can have is by through the blood of Jesus Christ. Ah, you are going to be set free, my sister, my brother out there. You can be set free during this Easter holiday. You can be set free. I have come to you with the word of God that the Bible tells us through the blood of Jesus, the blood of the new covenant, you can be set free. I pray for you now, you that is in bondage, no matter which kind of bondage you are in, I release the power. I release the blood of Jesus that is set free to set you free from every manner of bondage, from every manner of oppression, from every manner of any kind. Mungu akuweke huru. Sicknesses and diseases, the blood of Jesus speaks against you. You forces and powers of darkness, the blood of Jesus speaks against you. The blood of Jesus, which speaks better things than the blood of Abel. I pray for every listener. I pray for every woman and man watching out there at home, no matter which kind of bondage you are going through. I tell you today, the blood of Jesus, which speaks better things, can set you free. According to the book of Zechariah, chapter 9 and verses 11, receive your freedom now. Satan, I command you, with all your agents and powers, let go this woman, let go this business that is in bondage. By the blood of Jesus, our wealth is set free. The work of our hand is set free. Our prosperity is set free. Our going out and coming in is free. Our marriages are free. Our families are free. Every manner of oppression, be it drug, be it every manner of evil, be it any kind of sorcery, you are set free today from curses and poverty in the name of Jesus. Receive your freedom because of the blood of Jesus. Receive, receive, receive. In Jesus' mighty and powerful name we pray. Amen. And amen. And amen. I wouldn't like to close this telecast without giving you an opportunity to give your life to Jesus Christ. You are out there, you are not born again. Haujaokoka. Nasema mimi ningependa damu hiyo ikanene katika maisha yangu. Inisamehe dhambi.